Mourinho ameweza kumjamia Sanchez, hataki kusikia maneno yake. Hata aliweza kumrudishia nguo pamoja na zile vitu ambavyo Sanchez alikuwa ameweza kupatia Mourinho. Mourinho aliweza kumrudishia na kuweza kumwambia hataki kusikiliza chochote kutoka kwake. Yaani ni kama wameweza kukosana vibaya sana, ambayo tunazidi kuona kwamba hii inazidi kuacha viewers na mshangao. Kwani tena kumeendaje? Na fahamu fika kwamba mpenzi mtazamaji, Sanchez amekuwa akizidi kuonyesha malovilovi sana kwa huyu ambaye ni Mourinho. Lakini Mourinho jana kwa mradi tukiweza kuona katika ile bash, ile birthday party ya Hakim, hapo ndipo walikosana, na hapo ndipo basi hata Mourinho hakuweza kurejea nyumbani, na hii inazidi kumkwaza sana Sanchez. Anashindwa atafanya nini ndiposa aweze kuweka mambo yake sawa. Zidi kufuatilia habari zetu kwa kubonyeza alama ya subscribe ndiposa uzidi kufurahia zaidi.